impact of the PCA church in the development of our country, in spiritual matters, in education, and in the health sector. The past moderator, upatiane congratulations yetu zote kwa wale moderators wengine ambayo wamestaafu and the current one will serve, because we have done well as a church. Mimi ningetaka nichukue nafasi hii niseme tu, the voice of the church is the voice of God. When our spiritual fathers speak, they don't just speak in vain. I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. Kama kuna viongozi wanafanya public participation every day, ni viongozi ya kidini. Kwa sababu wako na waumini every day, every weekend. And if there are people who know what the ground is saying, is our church leaders. Kwa hivyo, tukisikia viongozi wetu wamesema kitu, tuwasikize na tuwaheshimu. We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues, and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So nataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country vile naenda. Mimi nilikuweko kwa serikali ya Moi, nilikuweko kwa serikali ya Kibaki, nilikuweko ya Uhuru Kenyatta, kuwa kwa hii ya William Ruto, na hiyo majivuno muko nayo na hiyo Maringo, ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders. Nyinyi mnaweza kuona mko na nguvu sana, mko na mamlaka na mnajisikia juu sana. Ya kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima. Mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. History could easily repeat itself. Because hiyo barabara mumeenda, that culture of intolerance, culture of being abusive to spiritual leaders, was there in the 1990s, the last years of President Daniel Arap Moi. That kind of arrogance I'm seeing, niliona wakati hiyo, nilikuwa kijana mdogo kwa serikali ya Moi. I can see the same pattern, and you all know what the consequences were. Let's be humble. Let's allow our spiritual fathers to chastise us in love, to correct us where we are wrong. Let us dialogue with them. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machief na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya Samuel. Nyinyi machief na polisi, nendeni kwa kazi yenu. Musitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa summon, mkuje, mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Si ndio? Yeah, let's allow the Church of Christ. Let us respect the freedom of worship. Respect the freedom of expression, freedom of speech in our places of worship. Kila mtu afanye kazi yake.
And we want the churches to be allowed to spread the gospel without fear, without intimidation, and without undue interference from any quarter. And the churches must be allowed to regulate themselves. Sisi wengine wote tukuja kanisani, praise and worship, tusikize sermon, tutoe sadaka, turudi nyumbani. Hiyo ndio kazi yetu. Ukiwa chief, ukiwa police, wewe kuja, sikiza. Kama iko praise and worship, if you can sing, kuja uimbe. Ukimaliza utoa sadaka mwende nyumbani. Si iko namna hiyo? That is the way it must be. Tafadhali tusiende hiyo barabara. Hiyo ni barabara ya kupotea. Ya kujibisana na kanisa, kuingilia kanisa, kutaka kujua ati sermon itakuwa juu ya nini. These men of God, they know, they read the Bible. They only interpret the Bible every Sunday differently. Vile Mungu amewaonesha. Na tukifanya namna hiyo itakuwa sawa sawa. So, mimi sina maneno mengi. Yangu tu ni kusema asante sana. I want to thank the people of Kajiado North. Kwa maombi yenu, umeniombea sana. Na mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana. Sindio? Asa hakuna mtu wanalaumu kwa hile shida hiko Kenya. Wengine walaumiwe wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, President wetu jana alisema ya naangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio. Wacha wale wanaendesha wafanya nini? Lakini waheshimu viongozi wetu wa kidini. Let us see and wait and see how things are going. Kama Rigathi Gachagua ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu simpunguze sasa vile ametoka. Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Edi alikuwa amesimamisha simumalize. Si ndio? These things, you know Kenyans are very intelligent people. Kenyans are very intelligent people. And I think a lot of people are taking Kenyans for granted. These Kenyans know everything. Kikwetu wanasema, madoma amebahasha. Neguo? Nimura madoma amebahasha? Kuleo domotoi? Nadio mimi, nilisema kama kiongozi. Siku tumesumbuliwa, watu wetu karibu na kasirika naambia pana. Wafuasi wengi wangu. Are business people. Ni watu ya biashara, ni watu ya kutafuta mali, ni watu ya kujenga. Mimi siwezi kubali kuambia watu haribu mali. Kwa sababu wafuasi yangu ndio wenye kutafuta mali, ndio wenye kuchunga mali. Mimi nitakuwa mjinga. I'll be a very stupid leader to ask my supporters to destroy property which is theirs. Nilisema tu watu wanyamaze. Mukire ki na mutikarie. But if you feel you have to express yourself in song and dance. Kati huo. Ukiwa ni wahi ukiruori. Ukuthije kiruibo. Ne huo. Hawa viongozi huyu kogoyo kuja hapa na senator. I want to talk because ndio nimalize. This young man called Gogoyo. Mutuchungi.